natamani ila una gharama zake. Sijui Abdul anakula nini kule na raha gani hapo. Mama, come on mama, usifanye hivi basi. Mwanangu, lakini dada yako sito ameanza kuleta mwanzake hapa. Mama, labda uangalie na hilo. Muache tu dada yako wewe huko kwa kina Mundo wewe. Wewe uangalie utaratibu mwingine na wewe binti. Mhusika mmoja wa tukio la kina Karina tayari ameshakamatwa. Amekamatwa? Mimi nakumbuka nilipomuua mama yako. Nilipomuua mama yako. Nilikuwa mpweke mwenyewe, sikuwa na baba wala mama wala watu wa kunisupport, lakini uhuru natamani ila una gharama zake, kikweli natamani.